Poa basi lakini usiondoke bila mimi hapa. Tamidi amezingua Mungu mmoja, mimi nina hasira. Mimi ngoja haikuhusu. Mimi nina hasira na Tamidi kuliko ninavyofikiria kiongozi. Mimi sishindi kuchukua gari. Mimi nimechukua gari kutoka Diani paka hapa, nimelipa pesa nyingi sana. Hapo mimi kinachoniuma zaidi unajua ni nini? Yaani kwamba wanadharau Tamidi na mimi nitakipaka kuliko ninavyofikiria. Manyara sijui. Kaka mkubwa mwanzo niache kwa sababu ashaondoka kaja kwenye supu. Wako wapi? Gari simeondoka zote. Anapanda boda boda yupo wapi? Anapanda boda boda anakimbia Tamidi huyo. Anakimbia. Aje kuni nyote hao wote wasikilize hawa. Amusikilize nyote, amusikilize. Kimbieni tu, sio kesi. Mimi nina hasira, nimelipa pesa nyingi sana. Mimi nimelipia basi la kwanza, mmenibadilishia muda jana na leo na sasa hivi. Na naambia Mungu mmoja nitakipaka, sio kisenge. Nye makuma Tamidi mna mpango wote wasenge wa kawaida. Makuma nye. Ana mpango wote wasenge, wataniambia nini hawa? Wanafirana tu. Wanadharau. Mimi nimelipa pesa nyingi sana, nina hasira. Paka hapa, afu nimepambana paka hapa, afu ameniwacha hapa mwanangu. Shida sio mimi na huyu, shida iwahusu nyinyi. Shida sio yenu, ni Tamidi. Alafu nawapigia simu, wananikatia simu. Sasa mfuatilie. Mimi nitatembea kwa sisi, muhimu nitoke passport. Niongee, alafu najua nitaishi vipi safari. Mimi si msafiri kafiri. Haya ndio maneno ya